Inawezekana umehitimu kidato cha 4 au 6 na unaufaulu kuanzia division 1 mpaka division 4. Pia umekuwa na ndoto za kusoma kozi za afya pamoja na kujiendeleza katika elimu ya ufundi. Mwanza Polytechnic Institute ndio suluhisho lako. Chuo kinakutangazia nafasi za masomo katika intake ya mwezi wa pili na mwezi wa 4 2020 katika kozi zifuatazo: Health Records, yani Medical Records, Diploma in Education Management and Administration, Laboratory Assistant, Electrical Installation, Information and Communication Technology, yani ICT, Business Operation Assistant, yani BOA, Hotel Management, Food Production, Housekeeping, Front Office Operations, Food and Beverage Services, Tour Guide, Nabi, yani Stage 1, 2, na 3, pamoja na kozi ya udereva, yani Driving Course. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa usajili PWF mkwaju 051 pamoja na usajili wa VETA, yani VET mkwaju, SMY mkwaju, PR mkwaju, C mkwaju, 2014 mkwaju 010. Chuo kipo pembeni kidogo mwa mji wa Maswa, wilayani Maswa mkoani Simiyu, upande wa kushoto kando ya barabara kuu iendayo makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana katika tovuti ya chuo, yani www.mwapoints.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0767-032-111 au 0789-084-071 au 0621-731-963 au kwa barua pepe, yani mwanzapolytechnic@gmail.com. Wai sasa, nafasi ni chache. Afama TV, better tomorrow.